negocia kidogo, deka tatu, usijikile kidogo, kisha tumalee makundi, tutakuzumuka, tumalize makundi yetu, suma zadalika, nukati mwede fana karibia, kumumetri sada mwishib, suma naka adua, lini maam hafshi, wa yakunu mwemi suka nitaha. Kafdeni yewe, nimetombia maneno mema sana, waafrika wenye maarufu, wanaenzi ni watupa, wajali wala tafahamu kulinda maneno yao. Wale wako ahsan kisomo wala tafahamu. Tafuti ashaba na sahiba. Ashaba itakaza sahiba. Sahiba wetuamala naye tu. Ule mtu wa maarufu anaweza uda, mfanye ndiye rafiki hasa, wakasane naye, wako naye, ishaba. Ubavuni ili mene kupateana. Ule mtu mbaya, la sahaba, hata kidogo usipatane naye. Hata usimkurubie kabisa. Sababu, kuna adwa ile adwa itakupata. Mtu wako na yeye mwenye maarufu, ajulikanao. Bibi yake, ajulikanaye. Suluki yake, ajulikanao. Kazi yake, ndio maarufu. Maarufu, yaendee katika mene. Wala ilmu na wana ilmu. Ilmu, hata ilmu, ilmu ya maarifa. Walhuda na uongofu. Huyu tutafute. Ndio wale ambao wataeleza mwisho, tukwanza kusahihia mazo. Wajane, wakakane kabisa, wala tahabu, wakisha kidogo, kutudisa kukua kuongoze. Manifikata, alifutiliwa. Alifutilika. Kuna watu alifutilika. Alifutilika dunia. Wafidinika na itikadi mbaya, wafidinika na mambo haya, utasikia fujo. Tangu wewe ukifuatana na wale, utaathirika. Kwa roho yako inaweka mali mbaya. Kuna taathiri maalum ambayo kwamba yanastahili yaweza kuathiri. Sipatane na mtu ambaye kwamba hakuna akili. Wale wasema yeye shauri yake na shauri lake. Ni maana shauri lake na wewe walitaka, kama hutaki umefuatana naye. Mwabuke, mwabuke akilika au takili. Mika kala mbalewe au kala mbalewe ya mjambo. Mwabuke sete nae, mwabuke kumbani nae, kuna mwabuke kala nae. Kasi ya kwaza njiyo. Mpato pena kasa njine ya Sayyidi ya Rasulullah. Sallallahu alayhi. Kitu kwa msalabisha, ni kwa mwabuke musikina katia uka ni zambi, ya safiruna Allah. Wenye magdhambi wale wenye wakosa wamekujia wenu tumu kwenye mtaka dhambi. Hii ubaiti ya mkuna mawkhi imetiwa kwa maana yake ni kufuata Qur'ani. Wala wanahu idhalamu anfusa humjauga fastaghfirullah wa staghfar lahum ar-rasul la wajadullaha tawwabar rahima. Nafsi ya Qur'ani sharti moja ya kutaka toba ni